ngo kajemo ikizi bumanya baza kugayo kugira bashikije baza kera ya dubu Tishamu shanzu, yako umu nana mende. Tishamu shanzu, mkaja. Hazi ni kwa mkaja. Mkwa mshanzu makunye mwini. Mkwa mwini kwa stagwini shuangu. Mwini kwa stagwini abali. Kwa kuchila chiku yedo kajitula jenu. You more open. There's one more up. One more gorilla. Here. Okay? Piccolino.